What's up, good people? Welcome back to our channel. It's Andy on Bidja Media here, and today we're gonna George. George, he's a father of five, so really happy. He has a story to share with us. Mtoi wake alihappen amejoin NYS, but things did not work out the way he expected. So he's going to share with us through the story. So karibu kwenye show, George. Asante sana. Naitwa George, I'm a father of four children, three boys and one girl. So mostly concerned niko kwa mtoto wangu wa tatu, ndio alipita NYS na ali graduate na diploma in ICT. Challenge iko tangu atoke huko kupata place ya kujisaidia imekuwa ngumu, so tuko naye kwa nyumba plus hawa watoto wengine wawili. Mimi ndio nawaangalia, mamao pia ni tuseme ni mama mboga, although mimi naye ni security officer. So kila kitu ni juu yangu, but kijana tulimpeleka NYS tulikuwa tunamsimamia because kuna vile lazima pia tumsaidie juu wale hawako completely, ati tutamsaidia completely juu ya kutia vyakula na nini nini. So tulikuwa tunamsaidia tukijua in return pia anaweza pia kujimudu na kutusaidia pia, na pia if possible kuna sister yake last born akoje ikwat pia tusaidie kwa mambo zake za fee na nini nini, but zimekuwa ngumu up to now. So kijana alikuwa alienda jikwa amekawia huko for how long? Amekaa huko for almost I think 5 years. And akakomplete NYS and akagraduate diploma in ICT. So since I graduate, alifaulu kupata kazi ama bado? Mpaka saizi ana kazi yoyote, anajaribu ku apply but response is negative. So because ni mtu mkubwa saizi, somebody 26 years, lazima atafute vile anajisaidia. So ikabidi sasa rafiki yake mwingine amsaidie na order pikipiki, ndio ndiye anajisaidia naye, kile anapata wanashare na huyo rafiki yake, which is still bado ni challenge because yeye alikuwa anaangalia ile course yake itamsaidia, but bado inakuwa bado kuna shida. So wacha tuseme kuna wazazi wenye wanatamani kupeleka watoto wao NYS ama tuseme inasemekana kuwa mtoto akimaliza NYS huwa na benefit, like kuna benefits zenye huwa na benefit. So far amemaliza NYS, kuna benefits gani ya sha benefits? So far baada ya kumaliza NYS, nafikiri NYS kile benefit mtu anaweza kuwa nayo tu ni hiyo course, na because hiyo course ingekuwa iko kwa college fulani, maybe ingekuwa pesa nyingi na ziko various courses, lakini ukienda tu kwa private college is a lot of money. So hiyo ni one of the benefit. The other benefit ni ile kimwili na kimind, anakuwa yuko stable wherever anaweza persevere in any environment. I think tu ni hizo, sio nyingine sana. Inasemekana kuwa mtoto akimaliza NYS like anaweza pata job direct, like akimaliza hivyo kazi na mngoja. So what happened to your son? Juu amaliza aligraduate na mpaka saizi hajafanikiwa kupata kazi. Kile iko I think hiyo tu ni ile fikira ama just a saying. Si ati ukitoka NYS ati unapata job direct. Hapana, hiyo ni hiyo. Anamaliza, benefit ni hiyo course. Kama atapasavia afanye hizo courses, hiyo ndio benefit. Alafu from that, ata apply to job.
popote kama tu watu wengine. Maybe ile kitu NYS anaweza saidika nayo ni ile preference. Kusema kana mtu ule amechoka NYS, tuna prefer kwanza. Maybe hiyo ndio sasa, maybe hiyo ndio benefit. But that direct employment hiyo na hakuna. So kama unaweza kuwa chance uongee na serikali, unaweza ambia serikali aje, unaweza taka hii NYS ipo for nini aje, like mtoto akitoka nini at least apate kazi direct ama mimi kwa na napendelea because ni government institution, so ingefaa vile washafika pale, because huyu mtoto yuko kimind yuko sawa, keyboard yuko sawa physically, alafu ameenda kaitimu kwa hiyo college. So kama hiyo government ilimchukua hivyo, I think government ingemweji tu bado mpaka aende wamsaidie mpaka apate job, because yuko able kifyo kinjia zote, in mind, in body, na hata hata college amepitia, alafu being that ile training wanapata training ya hali ya juu sana. Na hii tuseme vinye ma-KDF ama maserikali wa like hizi training zenye wanachukuliwa saizi ma-KDF ma wanachukuliwa, tuseme sasa awa watu wa NYS ndio NYS nasikia wanapitianga training ile ngumu zaidi kuliko hata hii ya ma-KDF. So ningeza penda serikali itenge like nafasi, tuseme siku nyo wanaanza kuchagua hao watu, at least wapatie watu wa NYS that priority, that chance ya kuanza, then ndio wachukue watu wengine. Hiyo hapo unaonaje? Of course vile umesema, hiyo ndio vile mimi nafikiria hata na watu wengi, because huyu ni mtu amepitia kila kitu, yuko sawa. Ile training wale wanaenda kupitia watu wa forces, being that ni jeshi, polisi, hizo training yamepitia. In fact, training yao iko very vigorous, na hata askari wenyewe wamepata hiyo training, nasema training yao ni ngumu sana. So ile ingefaa, ile tu unasema ingefaa, because wako sawa, kuliko atoke pale yuko sawa alafu anze tena kutafuta job. Kwa nini kusitengwe mahali ama percentage fulani, ile akimaliza ile job, akimaliza ile training, definitely ana pass to through, anaenda hata kama ni polisi ama anaenda hata kama ni jeshi, yani without nini bora tu ile kuangalia ame qualify, kuliko ile hata unapata sasa hizo forces na hizo training zao bado unapata, bado sio rahisi aingie pale. Instead unapata sasa mtu anachukuliwa ni mtu anaweza anaenda kwanza fresh, but huyu yuko sawa. So hapo pia naona government ina one like chance, ni kama kuna game government play, kuliko kuacha mtu yuko sawa in every way, wanachukua ule mtu anaanza kukana kwa bidina. So wewe kama mzazi, imekuwa factor aje imepeleka mtoto ulikuwa obvious, ulikuwa na expect maybe atatoka huko na alike afaulu kupata job, but since atoke huko hajafanikiwa kupata kazi, kama wewe mzazi inakuwa affect aje? Inani affect sana, because kwanza kimawazo inani affect, because mimi niko najua kitoka pale things will be okay, atakuwa tu yeye anaenda atapata tu employment na tusaidie. But sio napata in some way, mimi nimebaki naye tena hapo kwa nyumba. Mpaka wengine wanaona tu sasa maisha inakuwa ngumu, hata chances anaweza rudi tena life ingine maybe mbaya. Unajua tu ile life ya estate, ile ingi hiyo life ingine tofauti, wewe unapata zile training unapitia na nini, ziwe ni kama wastage. So ni kitu inani affect pia, nimeenda at least ile kifedha nimeenda pia zaidi nikamsaidi, with hope ile pia atanisaidia, but mwishowe haikuwa hivyo. So far unapata bado niko naye kwa nyumba, na sijui mpaka lini ataanza kujisaidia.
Eh, so hata kuna wengine usema wazazi wengine wanasema na sasa hivi ulijisumbua bure kupeleka huyu kijana kwa NYS, hata ungejaribu hata na pande hata kodi fulani alikuwa anafanya. Yuko ni kama aliwestai. Tuseme maybe kuna mzazi anakusikiza. Anaweza penda kujua maybe ana plan kupeleka mtoto wake. Yes. Juu already wako already ashapitia huko. Unaweza advise aje huyo mzazi? Okay, naweza mwadvise tu yeye. NYS opoa because of kitu ya kwanza ile discipline. Alafu being that pia hizo makoses wanapitia for free. Naweza sema ni for free because ukienda kwa kulestimu utapata unatumia unatumia pesa zaidi. Bado siwezi kukudiscourage. Naweza kukuambia tu mpeleke badala akae kwa estate away na maybe hauna income ya kumpeleka kwa college. But pia naweza kukuambia tu mpeleke. Meanwhile hatukimpeleka ni mnisaidie kupush government, iwasaidie wasiwepe tu ati wameenda huko ati wakishamaliza hivi wanakuwa dumped hivi. But siwezi za kukatazo sikuelewa na kukuenkare tu especially kuiga pata. So it is all about discipline, like you insist apelewe kutujia discipline, lakini na mambo ya kazi. Hata mambo ya kazi nafikiri nimesema hata mambo ya kazi ndio nikasema wakishapata ndio nasema ni discipline na tena na hiyo nini job hizo courses ungekuwa nje ungetumia pesa nyingi. So bado naweza kuambia tu hiyo discipline na hiyo mafuta ya college because without any course pia ni kama it's another way ni kama ujiwezi tu pia. And you know, some of you are saying that you should have a point. You talk about you, a party place. We see it when I talk about you. Come on, a poor damn to a kid talk about you. A hotel I do within the state. And I really took a real life at that time. So we have come to an end of our show and you have heard about George's story. So George and I insist, like, government, they're doing a good job, they're doing a great job, but issue ni wakati yenye au vijana wametoka huko NYS washamaliza rush training, like they wanarudi kwa mtaa, then they will be idle, then like they don't have anything to do. So ndio unaona hizi stories za crime, stories za drugs, so as a parent, maybe parent ana insist ana anaweza sema like mtu hii akimaliza hiyo training ya NYS, tunaomba let them not be dumped, like wasaulike. Wanaomba ikiwezekana wakati nyo unachagua hizi mambo na KDF au maskari, wanaomba kwamba wapewe first priority au vijana wenye wametoka NYS, ndio at least wakitoka huko wasikuje nyumbani tena wakue idol wajipate kwa crime. At least wakitoka huko wame go through that training, wame harden, so it's that easy, like once wameingia training ya KDF aina it's not that different na ile training ya NYS. They will maneuver through and they will make it. So thank you for watching. If at all you're planning to take your kid in NYS, kindly do it because it is a nice place. Iko na discipline, iko na kila kitu, but we are just hoping that the government will strengthen those rules. Okay, so thank you for watching. Stay tuned for the next video. It's not easy. It's not easy, and I would really want to advise the young youth to avoid by any means to any to ujaribu to any you don't get involved in such activities like substance abuse or anything, because clearly they doesn't help. They pombe haitatoa your depression. You'll just feel high for some time. And then ile shida iko tu hapo, haijatatuliwa. Yes, you have smoked, umesahau shida zako, lakini after some time you'll just realize there's nothing, like you haven't made any step. You see, instead of going ahead, you're going backwards. And that's the most
devastating thing. What's up, good people? Welcome back to our channel. It's Anzi Ombiza Media here, and today we are having Omar on the show. Omar is automobile engineer. He got himself into drugs at a young age, but he managed to reform. So if you are youth and you are using drugs, or if you're planning to use drugs, kindly listen to Omar's story. It will motivate you in one way or another. Kindly stay tuned as Omar is taking us through the story. Karibu kwenye show, Omar. Thank you so very much, Angie. Yeah. My full name is Mohammed Abubakar Bakari Omar. So kindly, if you don't mind, just take us through your story, the challenges that you have gone through, all those challenges, issues zenye umepitia till hapo pale umefikia. So kindly welcome and be free to share with us. Okay, thank you. it's a long story. I really don't know where to start from. Mm-hmm. But I wanna start from where things are true. Mm-hmm. Yeah, because I used to be a good boy. I'm still a good boy. I'm a good person. Mm-hmm. Nothing has changed about me. Yeah, so I was raised, I was actually born in Pangani. Mm-hmm. Yeah, but raised in Thika. Mm-hmm. Yeah, so I've studied here in Thika from class one. Sorry. I finished my class 8 in the year 2014, and then I had good grades. Like I had scored 26 marks out of 500, and so I was called to a good school. So, in that process of trying to know yourself and trying to find a purpose in life, I mistakenly got involved in the wrong friends. You know? The wrong friends. Bad company. Yeah, bad company. And so when I reached form two, mm-hmm. It's when actually things started going bad. Yeah, it's when I started using drugs. Mm-hmm. I was into marijuana and stuff. Mm-hmm. But I really thank God because now I'm reformed, and it's a journey which I really appreciate. Mm-hmm. Because I call it my nature on my own. Mm-hmm. So when I was introduced into these drugs, when I first tested bomb, it's good you are like, that could be the feeling, you know? Mm-hmm. Because I used to go to sana with everything, you know, to me scare queen who's who and stuff. So I go to sana, and so when I first took it, I don't know, like, I saw it wasn't a big deal as I thought. Like nikachakuyo gopa vile nilikuwa niyo gopa. Mm-hmm. Yeah, so I was like, so
inaleta starehe kidogo ya kenda thing. Ba, si starehe tsemu kweli. Ni kitu ya kukuharibu and it's not helpful. So, let me, okay. Vile ulianza kutumia those kinds of drugs in like form 2, did your parents realize, walimu shule, hawaku realize that you are using something illegal? Well, they did. As much as nilikuwa nimelelo sana, like I used to do things in a different way. It took them time for them to realize like I was actually behind the supply and everything. Because all along I wasn't like that. I've been okay. And then it's me who isn't smoking, you see. So it wasn't well with those teachers. I mean, with all the trust that they had put in me, they were very much disappointed. And I'm very, very sorry to them and to my parents and to everyone. So, and to even God himself. Okay. Yeah. So did you manage to finish your school? Because Mesema Ulianza kuitu. How did you manage to finish your school? And did you perform well? Yeah, I used to perform. Yeah, I was good at performance. Yeah, I couldn't go very fast. So in that very, very school, there are other students, right? Sasa wanafunzi wengine, they wanna test you if you're like kuaje, you see, because they see you're totally different, but you're out of trouble. Teachers like you, they like you see. Lakini vitu wao wanajionea huko nje, like so for them, like they know I ain't a good, like that good person. Like I was someone who couldn't really mess with. I mean, I couldn't even go after you by myself. Like my goons will actually do that for me without me telling me, like me bila kuambia, sio mbona ile. Like it was such a big deal. Like I was such a big, like a kingpin to that school. You see? Yeah, so, and since, sasa kuna watu wanataka kuimiliki tabia zangu, kuna watu watao, we used to hang out with, you see, some already had, already involved in drugs, they already smoking. So vile tulipatana, and you see that's a village school, and we from town, I mean, we like to look at no job to zingine ole hao corona job. So with that, they were more interested into becoming our friends. Little did they know they were losing direction, or they weren't on the right track. Yeah, so in the middle of that, they also go, sasa kwa ile harakati ikakuwa pia wao wameanza kutumia yale madawa ambayo hawakosi kutumia. So what happened? What transpired after finishing high school? Before finishing high school, I was expelled. I've gone for me to finish my form 4, I've gone to six schools. Six schools. None of them was because I couldn't study at this
yani, so for me to finish from 4, I had to go to 6 different schools. I've been expelling for 1 semester. It wasn't easy, You can imagine being suspended from school with an indefinite suspension, like you're not so sure of when you'll be back. And I'm so sorry to my parents because it was very hurting to them because I wasn't sure that to, I mean, all these things came in between, like they just have to be able to like situate. So when you look at Jakumaliza from 4 after. So, Kabla nikuje kumaliza from 4, I had gone to 6 different schools. Okay. Yeah, I had gone to so many schools. Some walikuwa wananikataa, some wananikubali. So, did you manage to join maybe university, college? Oh, after form 4. Yeah, after form 4, yeah. Girl was very, very faithful to me, despite all the bad things that involved myself in. I had a B minor. Kumaliza form 4. Yeah, I did an exam one. And yeah, I scored a B minus. But you can imagine from the whole crew, like, ile wale marafiki zangu wote, it's only me who did my exam from school. Like how wengine walikuwa, they were already expelled, like wale ambao kujisikia mtihani, like they would come do an exam and then be on a school tour to the gate when they home, those officers received, like they couldn't stay at the school. Yeah, it was that serious. But for me, I thank God, I did the whole paper for that school. And yeah, I managed to finish the Mondays of Missouri. The Mondays are poor. And Kumaliza. So, children at your home. You see, you still got some disbehavior that you had in school. Na shule si kama huku nje. It's really, really different. It's very, very different. I mean, if there's someone out there who is hearing me, kama kuna mtu ananisikia huku nje. Nasema kama kuna mtu ananisikia huku nje. Na pengine ako shule, labda anaona akimaliza shule, maisha itakuwa rahisi, ama vitu zitaenda sawa. Mimi nataka tu nikwambie, it all depend on how you kept yourself. Huku nje siku rahisi at all, siku rahisi. And so I joined. I had 3 letters. I was to go to Eldoret University, but I chose Technical University of Kenya. So that's why I did my diploma in automobile engineering. And completed. Despite so many challenges here and there, at least I was able to hold on until the very end. So while in university, what transpired you to start now to be a dealer, like selling drugs? What made you to start selling drugs?
still in university? When you're in campus, mm-hmm. I mean, there are a lot of things for you to handle or to take care of. Mm-hmm. I mean, you ain't in your parents' house anymore. Mm-hmm. No one is taking care of you. I mean, you're on your own. Mm-hmm. No one is watching you. No one is telling you this is bad, this is right, you see. So, I mean, you just get confused and since because you're very desperate for money, you'll find yourself doing anything just to get money. So, you have said earlier that you have reformed. So what stopped you from selling those drugs? What made you to stop? To be very honest with you, it reached a point that it wasn't really beneficial to me, you see. And at the same time, it became risky. I was risking my life, and I'm gonna risk sana. Because you can imagine, dealing with police ain't easy, or it's not a thing that you could take just for granted. I mean, those people are harsh and they literally treat you bad if you're in poverty. So what really made me to stop is that it wasn't helping me anymore. I started feeling the guilt. I couldn't answer dear. I live Kamale and said it. I wanted to become a change, me myself, the community. I mean, I wanted to inspire someone out there. Because I know, even if I'm not sure, maybe some little boy out here, maybe watching me and Asema Skomoja, maybe he'll want to be like me. And I had Jake to not here. Maybe Anako not so smart. And I appear, I don't know. I think I lose a feel that I was smart. You see, and such a thing. But I really wanted to become a change, like me myself, to the community, and to inspire anyone whom I could, because I mean, you can't force anyone, and to reform. An interview that was called Thrice. There was an interview, we were called Thrice. I mean, we went for the first time. They said, we don't call us. Mm-hmm. So when they called me the second time, I actually thought it's the job that I've called, you see. It was another interview. Mm-hmm. And alafu kwa hii interview, they were bad. At least the first interview, it was more considerate, and it wasn't that. I mean, everything went smoothly. Mm-hmm.
But this second one, I mean, they were biased based on your backgrounds, where you're coming from. I mean, they were so biased on so many things. Mm-hmm. And so, you didn't, unfortunately, I didn't get that job. Okay. Yeah. So, utumizi drugs, like, have you affected the relationship with your parents, with your friends, with your colleagues? So far, in drugs, have you affected the since once you quit to me? It has really, really messed me up because it has ruined my relationship with my parents, even with my family. You know, it's not good when someone talks of you bad, like, let's say, for example, like you and you. Wouldn't you feel nice when someone, like, let's say, for instance, we are friends, right? Mm-hmm. And then I go telling people that Angie smokes. And do you know Angie smokes? Do you know Angie smokes? Do you know Angie goes to nightclubs? Do you know? Like, how would you feel? Of course, I feel so bad. Yeah, so. Yeah, that's what's really mean to do that. Mm-hmm. Yeah, because I wouldn't want to bring a bad picture of me. Because I know I ain't meant to portray such a picture. Okay. Yeah. So you have really transformed. You don't feel like, you don't see like going back, right? So what advice do you have for the youths? Like those youths right now, they are into drugs, they are using drugs. You have been through that journey. What advice do you have for them? My advice is that I really, really want to address the male gender because I'm a male. Mm-hmm. I know what it takes to be a man and what it takes to, like, I mean, I know we as men, we as youths, we're going through a lot. The government is promising works or jobs for the youths each and every election. Mm-hmm. And you're a witness. Yeah, I'm a witness. But have you ever seen those jobs? I mean, those jobs, even if they are there, I mean, they are for specific people or category of people. You see, it's not easy for someone like me to access such a job, you know. So, to put a jib water to any kutu kumba street, life in the heart, kuna bills in a fold lip. I mean, it's not easy. It's not easy. And I would really, really want to advise the young youth to avoid by any means, to any to ujaribu to any, you don't get involved in such activities like substance abuse or anything, because clearly they doesn't help. They pombe haitatoa your depression. You will just feel high for some time, and then initially go to a haijatatuliwa. Yeah, yes, you have smoked to mess up shida zako, lakini after some time you will just realize there's nothing, like, you haven't made any step. You see, instead of going ahead, you're going backwards. And that's the most devastating thing about drugs.
shida hiyo demo venye alikuwa anashinda akisema yeye ako sawa, yeye ako sawa kwa fiti. So alikuwa ni take tu kama kitu kingine. Tuonye tu yani mtu Kenya anakutianga tu kawaida unaona. Yeye na feel ako sawa lakini amuuliza unasikia hiyo venye unasema unasikia utembei inamaanisha nini? Sio kitu nafaa kuenda hosi. Sasa mwenyewe nikamuuliza aje. What's up, good people? Welcome to our channel. It's Andy Ombija Media here, and today we are having Pau on the show. Pau is just a young man, na niko area code ya Makongeni. Pau alipoteza his girlfriend. Then wazazi wa girlfriend, they accused him for killing her. So stay tuned as Pau is going to take us through the story. For those who are new, kindly subscribe for us. Without much ado, let me welcome Pau to the show. Karibu kwenye show, Pau. Tumesema mimi nitagua Pau. Mimi ni mkazi wa Makongeni, phase 4. Kama Makongeni phase 4. So, sasa ndio naanza story yangu kwenye kujienda. Huko tumeanza tu Raima. Tukasoma Raima kwa sehemu ya kabla secondary. Haka meno primary, nisa kufika kula 7, kwa mbubon. Na mabeshte tu tukiwa Raima, tukiana mpaka kula zeti. Kwa tu kumimaliza tu kula zeti. Tukiendelea tu kukaa like moja tu na mabeshte tukengiaga high school. Vile shule ya kwanza tukengiaga. Tukengiaga kwanza Apollonas kwanza. Tukienda, tukamalizaga Apollonas tukiwa na mabeshte, tukimalizaga form 1 tukatoka na wao. Sasa huko bado tulifukuzwa sio hiyo hapo naye mimi nikaenda kama na set. Mlifukuzwa shule sababu ya nini? Tulizaga tu juu history ya madre. Ya tu tuliambia gwaje kwa tutafute tu wengine. Na mimi prinsi hiyo day tunataka vurugu akaniambia gaje alikuwa itago chwea. Prinsi akaniambia gaje. Kanchapiaga mazee Pau. Itabidi mazeo kwa umu imejitia tusiende kwanza tuwenge. Jibado mada alikuja kama ungelesha. Kwa kaniambia aje. Au itabidi kwanza umu imejitia tunaje. Tusiende chuwenge. Sawa mimi kama ungia kuliko nikishane na wali mwingine. So cha tu nijitua lakini mtu asijitua. So venye tu nikatokanga. Hata nikitoka wajajua lio la walikosa kuniona wiki moja. Kwa wiki mwingine wakosa kuniona. Sawa polo mwenye wakakuja. Mbaka protesa meuliza kwa kifali. Kwa kifali. Haka ambia wali endaga chuwenge. So venye si tulisoma soma huko form 1, tukaingia form 2, tukisoma tukapatana na Salimu. Tukakaa like, let's do fit na yeye. Juu venye tulianzaga tu kusoma na yeye. Juu mzee ni yule ndio plani mwenye alikuwa anapendaga mao. Alikuwa anapendaga yani ku study akiwa solo. Sasa mwenye akanifuzaga hiyo mechi ya kukaa na yeye tukilia tu pale tukiwa tumenyamaza. Tusome tu at least. Tuseme tu at least tu ndio tunjua at least hiyo ikifika tunasaidiana kwa plan. So na yeye venye tu alikuwa amekaa tu akaniangalia hivi hapa na yeye kijana inakaa kuwa na kitu kingine fiti lakini hizi mwazo zenye anakuwa nayo acha tu nimalizie mawazo. So venye tu tulikaa hivi na yeye alikuja akaniambia aje itabidi kwanza tuanze kustudy nao at least tuone venye tunaweza kaa. Nikamwambia hiyo story ya kustadi. Mwaze sitabidi kwanza, tulie kwanza. So na yeye kakuja akaniambia aje, mzee Pau, itabidi kwanza mwaze. Mwaze tu kustadi kwanza. Nikamwambia aje hiyo story ingine itajileta. Hata mimi bado napenda kustadi, lakini mausi ile yenye nilikuwa nikitaka sana vile. So nikamuuliza tunaweza study kitu ingine. Kaniambia aje, bado. Hizi study ya kitu kile bado vesipo kwa hivu mawe. So mimi nikamwambia aje. Kwanza itabidi kwanza tu study kitu ingine. Kutumikia mawe. Kituka huko saa nane. Najua saa nane mawe sana sana ushika. Lakini kama mtu kando singizi. Haiwezi shika vile. Naona. So venye tukakaa na yeye. 1 month ikapita. Tukakaa na yeye. Hiyo month ingine ikapita. Kazi tukakaa tu form 3. Form 4. Kwenye tu tukamaliza hivi form 4. Kwaza nakumbuka siku ya KCSE venye ilishaga hivi. Tumwaze yule mwenye
wakati tu hivi venye mauti ilikaribia tu hivi tukaenda tukastudy na yeye tukastudy na tu kumalizaga hivi na yeye kwa venye tu tulishamaliza tukakaa wiki moja na yeye venye tu hiyo wiki alikuwa na behave ni kama mtu mwenye apolezi yani hataki story nikaa tuseme venye nyuma demu kiwa na mshola tumbo venye na behave sasa venye nyinyi venye mkuwa mnakaa sasa hivyo ndio alianzaga lakini hakuwa nayo hakuwa na hiyo period yani yani venye yeye mwenyewe venye alikuwa na kata muda wake venye alikuwa anaangalia yule dem fulani mwenye ako na tumbo bia vingi lakini yeye venye anabehave in excess naona kile sasa venye yeye mwenyewe venye alinyangalia hivi mpaka mimi venye nilimwangalia nikafikia hiyo muda wake mimi wala yuko okay na huyu mtu wako ukai naye kwa nyumba kama venye tu hapo saa hii tumanze yule dem ude makoa kwa mgonjwa. Udake ananiambia aje. Ananiambia kama nani. Jua hata venye tu tulianzaga vurugu na yeye ananiambia kama nani. Na wewe kwanza ni nani kwake? Sio unajua mpe wake alikuwa anajua ya buda yake juu. Kwanza buda yake alikuwa anampendaga. Jua ndo alikuwa anapendwa kwa hata kuliko hata sister yake mwingine. Unajua sister yake mwingine alikuwa anajua. Kama venye alikuwa anapitia. Sister yake huyo mwingine alikuwa kwa shughuli zake nje. Mimi niko naye kwa nyumba. The next year kwanza yani ile design hata kutambia ni shida. Kashindwa. Kwani hata mimi mwenyewe mzee. Kwa nini nilimfanyia? Mzee ati then mtoto wenyewe anaanza kupata na mapito mengine hata sielewi. Sasa kafikanga place kwanza. Mdaki akaniangalia hivi akaniambia, "Ukiwa kuna kitu yote unafanya mtoto wangu." Haki ya nani mimi nitakuwa. Sasa mimi mwenyewe nashindwa nimefanya nini. Kaambia sio ile mtoto wako. Na mko hii mpeleka hospitalini kwenye alianza kuwa mgonjwa. Azimkaa budake alikuwa ndio take tu ni kama kitu ya kawaida. Mm-hmm. Hizo wiki zenye za kwanza zenye zimepita. Sasa yeye mwenyewe alikuwa anafikiria tu ni hizi mavitu tu zenye mademo kutia unaona. Lakini sasa mimi namwambia aje wewe mpeleke hospitali. Hii ni wasi. Sasa yule demo naye anaanza kusema aje. Shida yule demo venye alikuwa anashinda akisema yeye ako sawa, yeye ako sawa kwa fiti. Sasa so, alikuwa anaitekini kama kitu kingine. Tuonye tu yani mtu Kenya anakutianga tu kawaida unaona. Yeye anafeel ako sawa lakini amuuliza unasikia hiyo venye unasema unasikia utembei inamaanisha nini? Sio kitu nafaa kwenda hosi. Sasa yeye mwenyewe nikamuuliza aje. Hai, ife ikuwa hivyo nafaa kwenda hosi. Sema aje, kwa sawa. Yota budaga ni msupport, wakaundi kwa sawa. Mwante sikai na yake, kwenye kini. Budaga kakumukua, kukia tukalala, kakumukia. Ya sumbuna kumbuka gini ilikuwa ni sana. Mwande ya sumbu kwa muka, kaka saa nina piti, saa tano, saa sita kuenda kulala, ndio ya saa enda. So alikufia kwa nyumba, hakupeleka hospitali? Hakupeleka gosi. Sasa budake hakuna mtu mwenye anaweza kumwambia. Ni mtu mwenye yeye alikuwa nato lakini mimi sikuwa nategemeaga nini zake. Pesa zake. Jua hata saa zingine hata yeye mwenyewe alikuwa anapenda gear life. Si ati yule mtu mwenye anaweza kaa na yeye unamwomba kila kitu kila wakati. Hata tu nikao unamsumbua unaona. Sasa mwenyewe venye alikuwa rafa yeye ndio amenizoesha hiyo life ya kuwaso. Sasa venye tu aliendaga nilimwangaliaga tu hivi. Sisi yake alikuja akinipiga makofi ya game. Sasa mimi nimefanya sitanga ulimbia uliza baba hapo ndio. Mwenye anaambiwa na asti. Yani alinipa hata ni mchambie. Kaza kukukulisha nisi na time. Sikia kapa kama kwa na shkili. Tweke mawe. Tweka ni. Kata tweke hii mawe. Tutaikata tu. Kwa kwa tunasika sister yake alikuja kukuuliza. Eh. Akaniuliza nini mbaya. Nini imefanyika? Nifike place ni system mpaka anaenda juu hapo nje hata watu wacha. Tunakumbukaga hiyo day. Manze hiyo day manze ilinikaga stress mpaka leo ukiona hadi leo mimi mwenyewe nifika place hadi nafikiria. Ujue ni kitu kingine kidogo. Sasa tuseme familia yake iliamini kwamba kuna kitu ulifanyia dada yake ama wanaamini hivyo lakini buda yake kuna venye yeye mwenyewe aliona yenyewe huko jana yeye mwenyewe kwa innocent yote sister yake alijua mimi mwenyewe niko innocent lakini siko na shindaga vile na sister yake ati venye
Yote nikipata kwa nyumba nasoma. Mimi sana sana nilikuwa napendaga kwenda library. So venye nilikuwa natokaga library naenda nampata kwa nyumba si study. Jumse huyo dengi alikuwa anapendaga yani kusoma ile design hata uwezi elewa. Yaani yeye mwenyewe kutoka kwa nyumba ni ngori. Alikuwa anapendaga ile, alikuwa anapendaga mwai. So mimi mwenyewe nikasemanga. Yote yeye mwenyewe kuna kipia mwisho aliniambiaga. Kwa aende. Nilikuwa naenda kulala. Pau. Kabidi mazee kama ni mabeste pate wale mabeste. Wako yani ile tu wana wako tu hapa. Unaona? Jina mbona kaniambia hivi? Sasa mimi mwenyewe nikashinda huko na mbona ni beste zingine siende. Sina kasema aje anaenda kulala. Hivyo ndio nikufa. Mimi venye tu nikatoka tu nje, nikaenda kwangu nikarudi. Nikashindwa. Azintuwe ni mimi nilienda kwenye tukoo tunakaa na familia yetu sasa. Mm-hmm. So bado naweza tu kuita kwangu bado. Mm-hmm. So tu venye mimi nikatoka tu hivi nikashindwa. Kurudi tu hivi napata wasio vijana hapo ndio nashindwa. Kiandaje? Eh, napata budaki ameniokoja hapo nashindwa. Hapa sitairuliwa. Mpaka wabechogo wengine wanakuja wananishika wanajua kwao turudi. Budaki nika alikuwa kwanza alinipiganga kofi. Mhm. Kachamu kamwambia ali. Mara bi mwenye ni jua mwenye hata bi mwenye ni kusema. Jada bi mwenye na shindo kwa nilitoka kani mbani ya kutoka bi mwenye. Nilimwacha kama analala. Yeah, nilimwacha tuwa kisema nenda kutala. Jada kutakia likuwa mkatu wa kutu. So ni mwenye venye tuwa litoka. Ndake kanyangalika kanyakio kau. Nini nilifanya? Nika mwambia nilifanya niya nilikuwacha hako na yeo. Na kisema nenda kutala. Naka mwiliza ulienda kwa nyumba ya kutoka nikenda kwa nyumba. Pero anaenda kuelezea mkono wake. Nichapa tu hivi kwa kiasi nikamwambia acha. Na hiyo ndio alipiga tena. Juu wazee nilikuacha tu hapo na niambie nini nimefanyika. Akamwambia ndio uone unaanisha sasa. Mwambie si amelala nimwacha kio mlala. Ndio muamshe. Akamwambia hapo nilimuamsha mimi kuambia tu kushika tu hivi mkono nikasikia damu ile. Ile ndio yenye nilipiga hapo. Hata madhawio dema alishtuka kashindwa. Mtoto ametoka nje. Anakuja kumcheki. Ndio mtu mwenye alipiga hivi. Weka video ulize buda yake, huyu ulisha, relation yake na nani, huyu mtoto wangu nikiani. Inatuma mbaka apigi vya kuhuliza vya kuhuliza. Sasa mimi mwenye ni kakaga tuzi nikamuliza aga, serious. Alikuwaga msiku kama mtu, nilimuambia aje. Niambia buda yake aje mpeleka wa usiku. Kakaga kata. Akisema tubari mdoni, kitunua mtu, walikuwa na tetea tu mtoto wake akiona tu ni tu, kitu wenye naongea tu ni ya kawaii. Jumaze, nikamwambia aje mimi kitu moja. Mimi kuna kitu moja mimi nikisema kitu. Mimi sitashinda nikibishana juu ni mzazi huyo, sio mzazi tu huyo tena nilikuwa nataka kumjia. Naona. Sasa mimi nikashindwa kumjia. Na sasa since leo girlfriend yako au mzee relationship yako na familia yake ikoje? Sasa hivi mimi wanakaanga. Sasa hivi mimi wanakaanga na wao. Jumaze. Hata mwaza wenyewe wenye wanapitiaga tu wakubwa na kuda. Kartenu wanapita kwa hali na kuda angu. Wapata na kuna kuda hake. Yesu wanasalimia naga lakini. Kama si hitu wapu karibu. Si wale watu wamezeana sana. Mwaze, hata wenye alianda. Haikufika hile time yenye unapelekaga demu kwa mzazi. Niyo demu wanapelewa kwa mzazi wake. Haikufika hiyo time. So alianda mapema. Lakini miku wangu. Mi kipi yangu. Ya mwenye tuseme, yesi alipeleka jubani nilikuwa na shigaga huko, misi kuwa na kwa ya kitu wako. Kwa nikipata kwa buda yake, tunakaa kipo na yae. So hata saye na niambiaga aje. Siwende tutu sister yake, at least kwae na yae. Ndiyo ni unage tu at least kuna mtoto wangu wa kizi karibu mwenye alienda. Kwa wapa karika wambia aje. Kapu sitake ala kataa. Hai sitaka nikubuke. Hai mbaka ya kaona yenyewe hapa. Sitaka nikubuke ineza enda hapa. Kukua tu ni kama uwe vingie vile tu likuwe jwezi juwe vile kuna mbelea. Na sasa since uwe msichana kufa ama since uwe msichana akuwache. Aha, uchai hile ama bado za hile? Kwa sema tu niko kwa hiyo tu kwenye kuhili. Bado za hile. Enyewe healing is a process. Uwezi ya muka tu leo alafu kesho usikia sasa nimehili. So, aha, imetake how long like hii vitu ilifanyika when? Nilifanyikaga kwa msiku mrefu kwa tuseme nilianzawa kwa 2018. Na alikufa lini?
Kwenye tu tulimalizaga tu hizi. Alika kwa, yeah, kwenye tu tulimalizaga hizi shule. Alika kwa like, months hivi, hizo mawiki. Ndio maana yeye mwenyewe akatenda akataka kuwa mgonjwa. Dai move on. I'm going to go to the house. Mpaka kuna mada fulani nakumbuka gani nilitaka nini. Nakumbuka penye nilitaka nini fulani. Nikamuuliza gezi sana. Akaniambia nikumbuke. Penye tu nilitaka the first time nilitaka tukio pale hivi. Hapo kwa support kwa tumesimama kwa mada akatukuta kwa nini. Kani nini nakumbuka. Lakini wa mada do a lot of things. Kama ukimwana. Kwa hivyo jo kijana ndio nilichukulia zile vitu nilikuwa. Sasa saizi wewe unafanya nini like kujikeep busy ndio usi idol uanze kukumbuka ama kufanya nini kukumbuka zile all those memories that you go ahead ni nini unafanya tunajua idol mind the devil workshop so you have to be busy so as in mimi venye tu ni jitulia tu na hiyo tu mabeshte tu venye tukakaa na wao tukienda ujo kwa kuna mabeshte wenye kama majumu, mzuo. Yote nakumbuka bado tulianzaga kuru fulani. Tukiendaga kwanza bado kuchoresha mashati. Sasa hiyo kuru sizitaka kusema jina. Because tu ni hizi kuru tu zizi za kawaida. Okay. Sasa hiyo ndio hustle kazi nafanya, sindio? Yeah. Umepoteza the love one. Seme mtu amepoteza ndugu yake, dada yake, mamake. And saizi wanapitia hiyo hali ngumu ya maisha. Wewe already ushaipitia hiyo through, wewe already ushapoteza your girlfriend, right? Aha, unaweza wa advice aje kwa hiki ndio yenye wako nayo. Your healer, unaweza wa advice aje? So mimi unaweza wa advice. Kama kuna wengine wamepoteza. Mzee, itabidi tu mzee wa move on. Kwa stress mzee. Stress ina mimi. Na stress ni pain. And that's about it. Na kuhili. Kuhili tu ni ku keep mind yako kwa kitu kingine. Hiyo tu inaweza saidia tu aje. Inaweza saidia at least. Hiyo maintenance unafikiria mambo na kuhusu na mjadiliana. Hiyo kufikiria mambo na kwa lipi wengine inaweza kufanya usahau na hiyo ya na kupatia stress. So ufai kuweka tu mind yako pale pamoja. Na bado kushughulisha tu na vitu vingine kwa kiasi utaendelea kusahau. Na bado kama kuna mtu hizi sahau hizo haraka anaweza tu at least. Hiyo kwa kule mtu kana yeye. Thanks. Tu na yeye at least ana tu kama kama tu yani ako na mtu mwenye na msikiza yeah na msikiza tu so Pau asante sana thank you for being here so people we have come at the end of our show aha for those who are new kindly subscribe for us and thank you for watching see you in the next video bye bye